hata jua liwake. Mlima wa Kenya ni mlima wangu, waona barafu hata jua liwake. Najivunia nchi yangu ya Kenya, Kenya kipenzi ni nchi ya ajabu, yafurahisha na kupendeza. Nikitazama pembe zote naona nchi ya metameta, maendeleo tunazidi kupata, nchi yetu yasonga mbele. Sababu gani Kenya yasonga mbele?
Tangazo hili muhimu ambalo limepangiwa kufanywa hii leo. Walioko ukumbi wa Bomas nao wanaendelea kutumbuizwa na kwaya mbalimbali nyimbo za uzalendo. Nipo hapa studioni na wachanganuzi wangu wananiambia hizo nyimbo nazozisikia Kamchek pengine ulikuwa hujazaliwa, ni nyimbo za enzi za aliyekuwa rais pili mwenda zake Rais Moi. Na ni nyimbo ambazo ni za uzalendo na ni nyimbo ambazo zinatuleta pamoja kama Wakenya. Nyimbo ambazo zinatukumbusha kwamba Kenya ni moja, nyimbo ambazo zinatukumbusha kama sisi ni familia moja na nchi ambayo ina umoja, nchi ambayo ina amani, nchi ambayo ina undugu. Kwenye wimbo wa taifa. Kwa hivyo tumbuizo hizo zitakuwa unazipata tu baadaye pindi kwaya zitakapojipanga. Kumbuka ni kwaya nyingi zipo pale, zimeitwa tu ama zimealikwa tu mahususi kuweza kuwatumbuiza Wakenya waliofika pale kuanzia asubuhi, ama wamekuweko pia katika ukumbi ule kwa muda mrefu, lakini leo wamepata shughuli ndio kuwatumbukiza Wakenya kuanzia asubuhi hadi sasa, wakati Wakenya wakiwasubiri ama wakimsubiri mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati kuweza kufika kufanya matangazo hayo. Dakika mbili zimesalia tu igonge saa 10. Na ni mida tu ambayo IEBC inatarajiwa kuwa inaweza kuwa ipo tayari sasa kuja kuweza kuwajuza Kenya, lakini hatutachoka kusubiri. Tumesubiri muda huo wote na hivi sasa basi tutaendelea kusubiri. Harith, wanasema tulisubiri miaka hiyo yote, tumesubiri siku 6. Sasa saa zimefika, lakini tutaendelea kusubiri. Bado. Unajua siku ni ya leo na ishara na dalili zote zimeonyesha kwamba kitu kinafanywa leo. Kwa hiyo watu wasitie wasiwasi. Ni mipangilio tu, kama tutarejelea kauli ya Commissioner Justice Nyang'aya alivyosema kwamba tulieni, kila kitu kiko sawa, tunashughulikia, tukitoa matokeo tunawapa matokeo ambayo nyinyi pia mtaridhika nayo. Mambo katika upishi, wakati mwingine hata ugali ukiharakisha utamaliza uone uko sawa, ukiupasua hivi unaona unga uko ndani, unaona. Kwa hiyo hilo ndo wanajaribu kuliepuka, lakini kimsingi ni kwamba ishara zote na ni asilimia tuseme 99 ya mambo tunayosubiri. Kwa dakika hii moja mimi sadia naona dalili itaanza kuanzia saa 10 hivi, maana unaona viti vikiongezwa kwenye ukumbi. Unaona tayari sasa maafisa wa usalama kuna vile namna ambavyo wamesimama pamoja na maafisa wa IEBC wakiwa macho. Hivi karibuni uko karibu kuanza kuona hata kamishna wakiwa wanajaajaa jukwani, na hii linamaanisha kwamba mambo yamekuwa mazuri. Manake tumekuwa kwenye leba kwa kipindi kirefu, na hapa basi sasa ilikuwa ni leba. Maana yake ukiangalia hata sasa hivi karibu katika maeneo mengi hapa nchini Kenya, najua kuna maeneo ambapo hata wametundika screens kubwa, viwambo vikubwa katika miji fulani ili kufuatilia tu yanayoendelea. Hakika. Kwa hivyo mimi bado ombi yangu ni amani iweze kudumu, hata ikiwa kwamba tutashuhudia, tutazame na tuangalie yale ambayo yanafanyika. Yasipokuridhisha moyo, penda jirani yako. Yanapokuridhisha moyo, bado penda jirani yako, kwa sababu mwisho wa yote kazi zinafaa kuanza rasmi kesho. Watu waendeleze shughuli zao, wafanya biashara na wajasiriamali wengi sasa hivi wanatumbo joto, upepo wa kisiasa unatuelekeza wapi. Lakini ukweli ni kwamba
hali namna ilivyo kwa sasa ni hali ambayo inafaa kupigiwa mfano ukilinganisha na mataifa mengi barani Afrika ambayo yameweza kufanya uchaguzi. Kumekuwa na ati, lakini ukiangalia Kenya shughuli zimefika hadi mwisho, mambo yametulia, na hivyo namna tulivyokuwa tukizungumza jana na wakuu, nadhani hapa ndipo sasa unajua mawakili wanasubiri petitions. Wakuu wa dini nao sasa hivi ndio tunawatarajia sana. Na leo tuna mawakili wawili hapa, hebu tuambieni hisia zenu. Nataka ziende pole tu. Zingine wakatae hivi kwamba basi tu koti amue. Popote kulikuwa na dosari ama ukihisia kulikuwa na dosari. Mahakama ndio msema kweli. Mahakama ndio msema kweli. Kwa hivyo katika hali kama uchaguzi ujapo umefanyika vizuri, umefaulu vizuri, lakini kwenu kuna namna ambayo unaona wanatuchezea kiasi. Tunahitaji mambo kuwe na mtu kupinga. Tunaona upesi, kulikuwa na watu wanakubali wagombea viti fulani walikuwa wanakubali kwa upesi, lakini baadaye wamejirudi. Wakasema kuna mambo yalifanyika. Kwa hivyo wacha tuone hatua gani wanasiasa watachukua. Naam. Mnaona kama petitions zitakuwa nyingi mwaka huu kulinganishwa na miaka ya nyuma, ama kwa sasa mambo yamekuwa? Kumekuwa na uwazi fulani mara hii. Kumekuwa na uwazi fulani, hata kama kuna cheche za lawama sio mingi sana. Maswali ibuka ni machache. Kisha tumeona mkono akasema basi nimekubali. Longanyapuo kule West Pokot mwambie mwenzake niko tayari kupa ofisi hata leo hata sasa hivi ninavyosimama hapa, sina pingamizi yote. Kwa hivyo ni sharti tufahamu ya kwamba basi kidogo uchaguzi huu umekuwa tofauti kidogo na ule uchaguzi mwingine. Ndio. Na tuna imani kwamba tunavyokwenda tutakwenda hivi pengine kutakuwa hata hakuna petitions kabisa, iwapo uwazi utazidi kukua. But ni jambo jingine ambalo mnafaa kuzingatia ni kwamba petitions haimaanishi kwamba sio kitu kibaya, kwa sababu pia kinafanya sheria zetu zinakuwa. Kwa sababu tukienda kotini, koti inatoa ufafanuzi zaidi kwa vipengele kadhaa ambavyo bado ziko na tatanishi. Kwa hivyo petition sio tu wale mawakili vile mnataka kudhani, bali pia huwa inafanya koti inapeana ufafanuzi zaidi, na huo ufafanuzi unafanya sheria zetu haswa sana ya kikatiba kukua na kuweza kuwa na msingi yote yule. Sasa mtu akifika pale afikisha mambo haya, inamaanisha kwamba tunafaa kukaa kwa kipindi fulani tukisubiri shughuli za kielimu, shughuli za kilimo, shughuli za biashara zinakwama. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado tunatarajia, tuna matumaini. Hivyo basi nadhani kwamba kwa njia moja au nyingine inajaribu kulemaza shughuli. Kwa sababu sheria ilipeana wakati mwafaka wa kusikiza, kutatua na tathmini hizi kesi zote. Kama hiyo ya ugombea rais ni siku 14 tu uamuzi unapeana. Kwa ile nyingine wagombea viti vya bunge na wagavana na wengine miezi 6 tu. Kaswaka na pia kuna napenda na viweka kesi hizi zingekaa kotini muhula wote. Endelea muhula mwingine. Nataka nikupe mfano Swaka. Tunasubiri ile saa 9 tulioambiwa, tunaona ni muda mrefu. Wewe wiki 2 umezisema tu, miezi 6 umesema tu. Na unajua kuongezea ni kwamba kando na petition ambayo inaongelea mambo ya uchaguzi wa urais, hizi zingine sheria inaruhusu wale wenye walichaguliwa kuapishwa na kuendelea kufanya kazi. Ambapo ule mwenye amechaguliwa baada ya hiyo petition kupelekwa kotini hawezi chukua mamlaka na kufanya kazi. Lakini kama wewe ni gavana na umechaguliwa, mtu amekupeleka kotini, bado utaenda tu uapishwe uanze kufanya kazi. Kama wewe ni mbunge utaapishwa kwenye bunge, uendelee na majukumu yako. Kwa hivyo hailemazi shughuli yote zingine za uchaguzi. Alafu kuna swali ambalo ama kuna swala ambalo limenipa swali la kuuliza. Ni muda mrefu nimekuwa nikilifikiria hili jambo. Kwa mfano, kuna mbunge amechaguliwa ama gavana ama seneta, nafikiri linakwenda kwa mawakili wetu. Halafu kwa bahati mbaya kulikuwa na amani.
baada ya kesi kangamuliwa kwamba aliyekuwa amechaguliwa hakuchaguliwa kihalali, labda miezi 6 imepita ama mwaka, ule mshahara aliokuwa anapata utarudi ama ndo ushakwenda na maji? Tena chokwa mganga akirudi. Kweli kabisa, mshahara umeenda hivyo. Kisha kumbuka kwamba hata kama koti imebatilisha ule uamuzi wa IBC kumuidhinisha yule mshindi, bado ana haki ya kukata rufaa, na anapokata rufaa bado anaendelea kupokea mshahara hadi hiyo rufaa isikizwe na tena iamuliwe. Kwa hivyo anaweza kata rufaa kwa koti ya rufaa, Court of Appeal, baadaye tena anaweza zidi kata rufaa kwenye koti ile ya Supreme Court. Kwa hivyo bado anaweza kupokea mshahara kwa muda. Kwa hivyo kwa eneo bunge moja ikiwa kwamba uamuzi utatolewa kwamba haya aliyeshinda basi hakushinda kihalali, basi eneo bunge moja litakuwa limepokea mshahara, yani wakubwa wao wabunge wao wamekula mara mbili. Yule mwingine amemaliza yake, akamaliza, huyu akaendeleza. Lakini ndio hayo, kwa sababu gani? Nadhani sio sahihi, kwa sababu unaona ule mbunge mwenye anachaguliwa mara ya pili kwa uchaguzi wa marudio atakuwa mbunge na ataanza kupokea mshahara baada ya kuapishwa. Hawezi kuja kuchaguliwa kwa marudio sema nilifaa nilikuwa nimeanza kupokea. Hakuna backdating. Na pia utafahamu kwamba katiba yetu inaongelea sana usawa. Na licha ya huyu mbunge kwa mfano alikuwa amechaguliwa na sasa mahakama imebadilisha matokeo yake, utakumbuka kwamba huyu mbunge baada ya kuchaguliwa na kula kiapo alikuwa anafanya kazi ili apate mshahara. Lakini Jackson, usawa ni kwamba kama huyu alishinda na hakupewa ubunge na akapewa mwingine akala mshahara kwa niaba ya, usawa na kwa vipi? Si backdatiwe pia mshahara wake? Ama basi asilipwe kama kutakuwa na petition, na tutakuwa tunafahamu kwamba kuna petition katika eneo bunge hilo ama kama kaunti hiyo, basi pengine asianze kupokea mshahara yule ambaye atakuwa amepawa ile nafasi wa hapokamilishwa. Lo, haiwezekani, maana wakili hapa ashajieleza kwamba atakuwa kwenye ofisi, atakuwa anafanya kazi akingojea uamuzi wa mahakama. Na huenda mahakama ikakubali kwamba uchaguzi wake ulikuwa haki. Sawa. Kwa hivyo hamna haja ya kushika ule mshahara wake. Mradi yuko kwa ofisi na anafanya kazi. Unajua kwa nini huu muda pengine ni kwa sababu ya kutafuta ushahidi? Mbona muda wa hizi nafasi zingine hatusemi lazima iwe miezi 6, nasema chini ya miezi 6. Kwa hivyo hata unaweza sikiza kwa wiki ikiwa una ushahidi na koti iweke mguu wake chini iseme kesi hii nataka kuitatua kwa miezi 2, miezi 3, lakini haipaswi kupita miezi 6. Ni maswali ambayo wakati mwingine ni maswali ya kijiweni, sehemu ambazo watu wanakaa maarufu maskani ama base. Wanaweza kuuliza swali, utaliona ni swali la kipumbavu, kumbe ni swali ambalo wengi wanajiuliza ingawaje hawajitokeza. Kwa mfano, yule rais ambaye anaondoka ana siku ngapi kuondoa vitu vyake pale Ikulu? Na yule ingia kuingiza vitu vyake. Ni maswali mepesi ambayo, lakini ukitizama watu wangependa kujua pia sheria inasema nini. Kuna rais ashaanza kutoa vitu. Juzi alionyeshwa ama kabla tunaenda kura. Alisema sasa ameanza polepole kutoa vitu vyake polepole, maana lazima kuwe na rais mwingine. Hata kama tutabainisha ya kwamba kuna mtu ataenda kotini, uchaguzi wa urais ubatilishwe, ni sawa, lakini sheria yasema within 60 days, chini ya siku 60 uchaguzi mwingine utakuwa umeandaliwa, na mara hii watapita na 60, atapita tu na simple majority, atakuwa rais. Na tena labda ukiwa na shida nyingine kidogo, mtu akichallenge kotini tena tutangoja. So hatujui, lakini kwa ukweli ni rais atashikilia nyadhifa yake ya urais hadi rais mpya yule apishwe, kisha sasa aje amuondokee. Kwa kwenye State House rais wawili, rais mstaafu na rais aliyechaguliwa mpya. Na mara hii pia tujasikia kama kuna kioo kilivunjika. Nakumbuka wakati nasikia kulikuwa sijui kuna kioo kimevunjika. Yaani zile nyepesi za kufanya watu wachekecheke. Unajua mwambia lakini mpaka nitengeze hiki kioo, unajua vitu kama. Lakini kimsingi ni kwamba sheria kama alivyotueleza mwanasheria ni kwamba siku 60, na tayari rais ambaye anaondoka mamlakani ashaanza kuhamisha vitu vyake, na bila shaka yeyote atakayechaguliwa basi atakuwa na muda ambao nafikiri yeye mwenyewe ataamua
ndani akiamua, lakini ofisi ni yake, atafanya atakavyo. Kwa hiyo katika picha tunazoziona Bomas, tumeona jamaa na jamii za wahusika zikiingia na kupelekwa katika maeneo maalum yaliyotengewa. Kumbuka kuna utaratibu mzuri umewekwa katika eneo la Bomas. Wanahabari wamewekewa sehemu yao, mabalozi wamewekewa sehemu yao, waangalizi wa uchaguzi wamewekewa sehemu yao, na vile vile wawaniaji wamewekewa sehemu yao pamoja na familia zao ambazo watakuwa nakaa. Kwa hiyo hakuna kuingia na kutafuta sijui nikae wapi, sijui nikae wewe, songea, kila mtu na sehemu yake. Bwana niketi hapo. Ukifika huna pa kukaa inamaanisha hufai kuwa pale. Hauna mwaliko. Una mwaliko kwa kadi wanasema. Sasa nani wale waliosubiri pale Bomas na sisi tulikuwa huko nje pia tunasubiri hivi, imefika saa 9 ikafika saa 10. Kisheria najua IBC iko na hadi kesho kufanya matangazo haya ama kukamilisha zile siku 7. Lakini hivi muda unavyosonga wanaweza kwenda paka pengine watangaze usiku saa 2, saa 3 ama saa wanaweza kubaliwa wakati wote, hata saa 6 usiku, saa 9, saa 7 usiku, lakini mwenyewe Chebukati maana swala hili liko kwake yeye kama National Returning Officer kwa upande wa uchaguzi wa urais. Yeye mwenyewe alitokea akisema kwamba angependa na hata soma matokeo ya uchaguzi wa urais usiku. Kwa alikuwa na sababu zake ambazo akueleza wa Kenya, lakini alisema angependa sana asome mchana peupe, Wakenya wakisikiza hivi kwamba labda kusiwe na hali ya rapsha ama vyovyote vile maeneo za usiku. Na unajua yote tu kabla jua lizame leo. Usemi huo unaweza kuwa wa kifalsafa pia, kwamba sitaki kusoma matokeo usiku kwa maana kwamba kisirisiri. Mchana ina maana paruanja, mahali watu wapo, watu wanafuatilia, ikitumika kifasihi kutoa maana tofauti. Inatoa maana tofauti kwamba mimi nitasoma matokeo mbele ya watu, mbele ya wadau wote na walioshiriki wote, ili kusiwe na vuta nikuvute kuhusiana na kile ambacho nitakizungumzia. Lakini kivyovyote vile tunasubiri, na wadau wote bila shaka wamefika sehemu ile, na ni imani yetu kwamba kama matokeo yatatangazwa hii leo wakati wote kuanzia sasa, na wagombea wa urais wamefika pale, akisubiriwa mmoja na jamaa na jamii kama tulivyotangulia kusema hapo awali, familia yani kwa ujumla wamefika na tayari wengine wameshakaa katika maeneo wanayopaswa kukaa. Hiyo mambo yanaenda yakikamilika, wanasema kwamba kawia ufike. Kawia ufike, haraka maghalabu wa haina baraka. Na kwa kufuatilia tu ni kwamba nikitaka kuchukulia mahali ambapo umezungumzia masuala ya kifasihi, ni kwamba japo tunarejelea usiku, unajua sasa hivi ni saa 10 karibu na robo. Nisha kwamba hivi punde tutakuwa tukikaribia sasa jua litakuwa likizama, magharibi itakuwa imefika. Hivyo basi, na ukiangalia pale kwenye ukumbi, wadau karibu wote wanapatikana pale, jambo la kuliweka kila kitu paruanja na wazi, hivyo kuhakikisha yeyote yule ambaye alishiriki anakubali. Na ukiangalia kwamba wagombea walioshiriki wameweza kufika, tukimsubiri mmoja, basi inaashiria kwamba mambo yatakuwa wazi, yatakuwa paruanja na mbele ya watu. Unaona ni kama kuna dalili sasa zinakaribia. Zinakaribia sababu ndipo kuna wale ambao wamesimama nyuma ya milango. Ule ndio mlango Chebukati atakaopitia. Naam. Makamishna kuashiria kwamba
Na bila shaka viongozi wa dini pia nimeona wakiwa katika sehemu zao. Na mbona ngoma zimetulia? Ngoma zimetulia, kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Na subra tu ni jambo ambalo ni zito. Ni subra wanasema ni neno jepesi lenye uzito. Ni neno jepesi lenye uzito, lakini bila shaka leo mbivu na mbichi itajulikana, na shughuli itakapokamilika hapa, basi taifa litakuwa limejua nani atakuwa amiri jeshi mkuu wa taifa hili kuanzia atakapoapishwa, kwa sababu akitangazwa leo anakuwa mteule mpaka kipindi kile zana za wanaziita instruments of power, zana za uongozi za kumpa mtu madaraka na nguvu za uongozi zitakapo tolewa na kupewa na kuwasilishwa kutoka kwa yule anayeondoka hadi kwa yule anayeingia na kuchukua hatamu za uongozi. Kuna watu ambao unajua tumekuwa tukizungumzia waliofanya vizuri katika uchaguzi huu. Kuna watu pale ndani, maafisa wa usalama. Ukikumbuka katika uchaguzi uliotangulia walishtumiwa sana katika mambo mengi, hasa kusababisha ghasia na vurumai. Lakini mara hii sijui kama kuna mahali ambapo pametokea kesi kwamba maafisa wa usalama wameweza kuleta mahali popote pale. Mawakili huenda wameletewa kesi kama hizo, lakini sasa hivi ukiangalia kuna utulivu sana. Maafisa wa usalama wanazidi kufanya kazi zao, hata wanaposhurutishwa ama kulazimishwa kwa njia moja au nyingine kutokana na hali, unapata kwamba wana utulivu uliopo sana. Hata ukitizama wanaharakati wa haki za kibinadamu pia wamenyamaza sana, na ina maana kwamba huenda hakuna chochote ambacho kimetokea kikubwa cha wao kuweza kulalamikia. Labda unajua wanaharakati wanafanya kazi sako kwa bako na kinaswaka na Jackson pale. Ukiona kimya na wameinamisha kichwa, ujue mpaka sasa hali shwari. Kama vile tulivyosema, kuna kicheko cha hasira na kicheko, kuna aina tofauti. Kuna huzuni nzuri ya kinaswaka amba mara hii wana hakuna petition za hapa. Kwa hiyo ni huzuni, lakini ni huzuni nzuri ambayo inaleta mwelekeo katika mustakabali wa nchi kamchi. Ni ukweli, na ukiangalia kama uchaguzi uliopita haswa chini ya katiba mpya, tumekuwa na visa vya hata uchaguzi kama bado unaendelea, na yale mashirika ya non-governmental organization yamekuwa yakiripoti hizi visa ya ghasia au polisi kuhujumu raia, kupiga raia upande mwingine wa siasa. Lakini ukiangalia katika uchaguzi visa kama hivi havijaripotiwa. Na sisi ambao wenye tuna na visa kama hivyo havijakuwa. Kwa hiyo ni muhimu kuwapongeza pia walinda usalama kwa kazi nzuri walioifanya. Na ukitazama pale Bomas, ni jambo ambalo nimekuwa nikilifikiria. Umeona wale maafisa wa usalama walivyozunguka pale. Naam. Ndani ya lile duara. Wamesimama pale tangu asubuhi. Kisimamo kile kuangalia tu hali ilivyo, wengine wakinengua viuno, wao wamesimama tu. Angalau sisi tunakaa kidogo tukisimama, wao wamesimama pale muda wote. Kwa hiyo ni kuonyesha kujitolea kwao pia. Wao sio kwamba wanapenda sana fujo, pia wao wapige watu. Pia wao wanapenda amani. Unajua pia lile fujo linawachokesha pia wao. Kukimbizana na watu sio mchezo, na hususan kipindi ambacho hakijulikani. Lakini ukiona kwamba pia wao wametulia kiasi kile, ni kwamba pia wamejitolea kuhakikisha shughuli hii inafanyika na inamalizika, kwa sababu kila mtu upande wake amechoka. Ukweli wa mambo ni kwamba kila mtu amechoka. Yani asasi zote ambazo zinashughulikia mambo haya ya uchaguzi zimeweza kujukumika. Mimi kwangu naona hivyo. Nikirudi kwa wanahabari, unaona kuna picha kwenye mitandao ya wanahabari wamelala mahali, yani lazima taarifa zifike. Hata kama unaamshwa twende hewani, inabidi uamke ukiwa sawa, utabasamu, watu wafurahi, lakini unachopitia pale kijibaridi kile cha Kirinyaga kinakutafuna. Bila shaka utakuja kukihadithia baadaye.
nakili tu rekodi alafu ukirudi huku Nairobi sasa utakuja waelezea wenzako. Lakini pia Nairobi yenyewe si kwamba haijakuwa na baridi, imekuwa na baridi na wale walioko pale Bomas hata na wahurumia sasa. Kama itafika saa 11, saa 12, saa 1. Bila shaka unajua mambo yote haya ukiona kila kitengo na kila mdau wameshughulika kivyake katika kuchangia ufanisi wa shughuli, jambo la kujipa heko, kujihongera katika kila mtu ambaye bila shaka ameyafanya yote haya. Na pia ukiangalia wale mabalozi walioko pale kutoka nchi mbalimbali na waangalizi, kumbuka wale wanafanya shughuli ambayo ni nzito, kwa sababu kwanza ukiangalia mabalozi ndio kuwepo kwa wale na muhimu mkubwa, ila ukiangalia utasema si taifa langu, ni mtu ambaye labda angesema mimi hata haina haja ni, lakini ukiona wamekaa zaidi ya saa 3 katika sehemu ile kusikiliza labda wengine labda nyimbo au kwaya ambazo labda hata hawazijui zinazungumzia nini, ujue kwamba ili jambo ni la muhimu. Wakati mwingine ni muhimu kusubiria kitu ili upate kitu ambacho unakihitaji. Unajua bila kufanya hivyo basi utakuwa unakosa mengi mazuri. Ndio wengi husema kwamba subira huvuta kheri. Na ukiwa unataka unachokitaka lazima usubirie unachokichukia wakati mwingine, kwa sababu kukaa pale sio mchezo. Sisi tumekaa kwenye video wakati mwingine kusimama mashauri. Uweze kusimama wima mpaka upige mahesabu unaanza na upande gani ndio baadaye mwili uchukue na kusimama wima. Na Harith pia ama wageni wetu studioni pengine watu fafanulie, tunaona kwamba kinyang'anyiro hiki kimekuwa cha karibu sana. Hawa wawili ambao wamekaliana wako karibu sana kiasi cha kwamba sasa hata watu hatuwezi jua kama kunaenda vipi ama kunaenda vipi. Ukiangalia idadi ya wale waliopiga kura, zile namba zilivyokuwa zinamiminika iko karibu sana. Huenda ikawa imechangiwa na nini? Kwa sababu Wakenya hawakujitokeza ipasavyo kupiga kura. Kumbuka ni milioni 22 waliokuwa wamejiandikisha, lakini kulingana na IBC ni takriban milioni 10 na zaidi tu kidogo ya milioni 14. Na sasa hicho kinyang'anyiro kimekuwa cha karibu sana. Sijui kama hii idadi kama watashindana kutakuwa na mshindi na mshindwa. Nyinyi mnaweza kutathmini kama inaweza kuwa ya kiwango gani pengine? Kusema ukweli ni kwamba huu uchaguzi ni wa karibu sana. Na ingawaje kuna zile ripoti za kusema kwamba watu hawajajitokeza kupiga kura, hawajajitokeza kupiga kura, hii ni imeonekana tu kwa zile ngome ambazo zimekuwa za kupiganiwa. Lakini ukiangalia kama zile ngome za wagombezi wakuu, ile stronghold za, utaona kumekuwa kwamba na ile ya kujitokeza. Ukiangalia kwa mfano mheshimiwa former prime minister Raila Odinga, utaangalia kwamba ile upande wa Nyanza, upande wa Western watu walijitokeza. Ukiangalia naibu wa rais William Ruto, unaona kwamba ile kwa ngome yake kuu ya Rift Valley watu walijitokeza. Kwa hivyo ingawaje ile tunasema national voter turnout inaonekana kuwa chini, but kwa ngome za wagombezi wakuu watu walijitokeza. Na pia itakumbukwa ya kwamba ukiangalia katika siasa za nchi yetu, eneo la Mlima Kenya huwa linakuwa na usemi mkubwa, lakini kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2002 hatujakuwa na mgombezi mkuu kutoka hilo eneo. Kwa hivyo hiyo imesababisha hata kuwa na wale wapigaji chini kwa kutoka hilo eneo, lakini ukiangalia kwa haya maeneo mengine wamejitokeza na wamepiga. Na ndio maana sasa ile tunasema the contest ya neck and neck, ukiangalia wagombezi wawili. Hata hivyo mimi bado nakubaliana na kauli yako, japo si ya bwana wakili. Zaidi ya kwamba eneo la maeneo ngome zake Raila na ngome zake William Ruto zimeweza kujitokeza kwa wingi, lakini ukilinganisha idadi za kura ambazo zinatangazwa pale kwamba waliojitokeza kupiga kura wakati huo, unapata bado kuna tatizo. Manake ni asilimia karibu 70 na kitu, 60 na kitu, tukikaribia 70 na kitu. Hii inaashiria pia kwamba
kwamba kuna karibu asilimia zaidi ya 25 ambayo haikuweza kujitokeza kupiga kura. Na zaidi ya yote tunafaa kukubali kwamba uchaguzi huu, japo ngome zao ziliweza watu kutoka wengi, kuenda kuna watu ambao nao pia wamechoka na sera ambazo zimekuwa zikipitishwa katika uchaguzi, kwamba nyimbo ni zile za kuongoa mwana, zile zilizokuwa zikiimbwa kitambo, zile. Hivyo mtu anaona hakuna haja niende nikapige kura. Na jambo jingine ambalo lilijitokeza katika ngome hizi mbili, nimeweza kutangamana na 2, 3, 4 hivi, unapata hasa takwimu zitakapotoka za IEBC, ningependa sana kufuatilia kujua namba piga kura kwa kuzingatia jinsia. Kwa kuzingatia jinsia, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba mtoto wa kike mara hii katika uchaguzi huu hakujitokeza. Hapo ni kauli yangu, na inabidi nisubiri nithibitishe kutokana na takwimu ambazo IEBC itakayotoa. Lakini ukweli ni kwamba mtoto wa kike, kama umetangamana na wachache wa kike, utasikia mtu anasema mimi sikupiga. Mimi sikupiga. La mwisho ni kwamba ulifanya utafiti wa kivyako. Ulifanya utafiti utupatie ripoti. Mtoto wa kike yuko hapa na nawakilisha. Tulikwenda tukapiga kura. Tutajaribu kufanya utafiti huo hapa leo. Lakini ni ukweli, maybe kabla mkuu wangu aongeze, my senior, ni kusema tu kujitokeza pia kupiga kura kunategemea mambo mengi. Na sasa hivi kuwa na ugatuzi, kuna watu wengi pale chini, haswa sana wale wenye wameajiriwa na hizi devolved government na wenye wamenufaika moja kwa moja kutokana na hizi serikali za ugatuzi, wanaamini kwamba sasa serikali iko karibu na wao, na vita sasa sio tu juu kwa kiti cha urais. Na ndio maana tukiendelea kufanya maendeleo, nchi ikiendelea kuendelea mbele, hivyo ndivyo idadi ya wapiga kura watakuwa narudi chini. Kwa sababu sasa watu wakijua kwamba sio sasa ile ya do or die, bali juu tunaweza pata huduma hapa chini, watu wataanza kukosa ile interest ya kujitokeza kwa wingi na kupiga kura. Na hii inanikumbusha swala moja, Harith, kabla uzungumze. Zungumzo yetu ya jana, kuna nukta moja ilitolewa hapa kusema kwamba kwa nini tusifanye uchaguzi wa hizi nyadhifa nyingine kama ni ugavana, ubunge, useneta kwa siku moja, alafu ya urais nayo ifanywe kando. Lakini nimekusikia vile umezungumza, kwa sasa huende kawa Wakenya wanaona kwamba uwakilishi umekuja chini. Focus yetu ni gavana, manake tuko na serikali yetu huko kabisa. Sasa Otieno, unakumbuka jana tukizungumza hilo swala? Naam. Nalinganisha na alivyosema Lungwe akisema kwamba huenda watu pia pengine ama kwa tathmini yangu naona kwamba huenda pia watu wasijitokeze kama tutakuwa na kura za nyadhifa tofauti siku yake, alafu na siku moja ya urais. Huenda pia watu wasijitokeze wengi kuja kupigia rais, manake mwisho wa kuisha tayari tuko na serikali yetu ya ugavana ambayo tulishampigia. Lakini nakuaje ukiangalia takwimu hizi, japo kuna maeneo ambapo takwimu zinatoka vizuri, lakini kuna maeneo ambapo unapata rais amepata nyingi kushinda hata na gavana mwenyewe. Kura zake rais ni nyingi kushinda kura zake gavana katika kampla. Kwa hiyo kimsingi tuseme kwamba kila mtu ana analolitaka. Yuko anayekwenda kupigia tu rais, naenda kupigia tu rais mimi. Kila mtu ana analolitaka. Na ni jambo ambalo linawezekana kweli, mawakili, kwamba kuna mtu tu ambaye ataenda kumpigia rais kura na akose kuwapigia wengine wote. Kidogo ni tuasira ambayo tunaiona kwa upya. Ana ni kidogo hapa wala tujalitambua sana. Kwa hivyo umeona baadhi ya jambo hilo likileta hali ya sutoifahamu, wakisema kwamba lazima labda kwa bahati fulani ulifanyika mahali fulani. Lakini jinsi umesema, ukipata ile takwimu ya IEBC, then tutaweza kujua, je, ni hivyo ama kulikuwa na mitofauti. Inawezekana kweli kwamba mpiga kura amue tu acha mimi niende nikapigie gavana. Mambo ya urais sasa si yoyote. Lakini si kwa idadi nyingi sana jinsi ambavyo labda tunaona hivi sasa. Labda ni ile kukosa elimu, wanasema elimu familia.
Sasa labda nataka nirudi tena katika masuala ya bunge na jinsi wabunge walivyochaguliwa. Kama tulivyotangulia kusema ni kwamba wako 50 kwa 50 kwa mfano. Lakini kwa faida ya Mkenya pale alipo na yetu wengine wetu ambao labda hatufahamu siasa, kuna vile viti ama nyadhifa za wabunge maalum, nominated MPs, huwa zinagawanywa vipi, hususan labda ukizingatia mara hii sasa kumekuwa na takriban wako sawia katika bunge. Inakuwa kuna mtindo unaofuatwa kwamba labda chama kinachopata wabunge wengi zaidi kinapata fursa nyingi na nyadhifa nyingi zaidi za uteuzi ya nominated MPs, ama inakuwa vipi? Inakuwa wengi ama ustawi wa chama pale kwenye bunge. Na mara hii kumbuka tulisema kwamba hivi sasa vyama vimeenda chini ya mirengo fulani na chini ya miavuli. Kwa hivyo watatazama mwavuli, na kisha wakiona upande wa Azimio ni wengi zaidi, basi watapata fursa ya angalau wengi zaidi kuliko upande ule mwingine. Ama ukipata Kenya Kwanza ni wengi zaidi, wanapata ile maarufu wa kuchagua ama kunominate wengi zaidi ya lile mwavuli lingine. Naam, basi ndio kama hivyo. Unajua tena kuna kikawaida kila chama ama kila muungano ulipendekeza baadhi ya majina ya wale mbalimbali, na bila shaka ukitaka kujua kwa nini walikuwa na ghera na msukumo wa kupiga kelele katika maeneo ya Bomas na maeneo mengineyo, unaona kwamba kuna vitu ambavyo pia walikuwa wanavilinda. Kwa mfano nyadhifa za uteuzi, kwa mfano iwapo kulikuwa, kwa mfano sijui ni wangapi nyadhifa zilizoahidiwa kwa watakuwa wengi zaidi ni 20, basi zile kelele labda ni za kulinda hivi ndio wafikie hayo, kwa sababu wanajua ikipungua na labda wewe ulikuwa miongoni mwao, basi huenda ukapigwa shoka, sio shoka la kuchanja kuni, shoka la kalamu, yani upigwe kumbo ama upigwe kumbo. Unaona, ndio kama hivyo. Ukiona watu wana jazba na mori na basi ni kulinda vitu kama vile, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa unaona nyuso zao wakiwa wanahusika sana na mambo hayo, na ukiangalia katika uongozi wa chama, ama huenda kwa njia moja au nyingine wako tu katika uongozi wa chama, hawapatikani kati ya wale ambao walichaguliwa. Lakini katika uongozi wa chama kuna wale ambao wanapewa pia shukrani kutokana na namna ambavyo walivyoendeleza na kuendesha shughuli pale katika chama. Kwa hivyo kuna wale ambao watarudishiwa mkono kutokana na kazi zao nzuri ambazo wameweza kufanya, na ndio baada ya kila kitu takwimu zikitoka tutajua kwamba sasa rasmi wabunge ni hawa na hawa, ndio hivi utaanza kuona ndio zitaanzia hapo. Sasa ndio mara nyingine kati ya kurudishiwa mkono uliko kuzungumzia, ndio unakuta mtu fulani labda ameteuliwa kuwa balozi wa nchi fulani, na mtu fulani labda ameteuliwa kuwa lakini katika runinga yako hivi sasa mambo unayoona nje, nyingine ni ndani ya ukumbi wa Bomas. Naona viongozi wa kisiasa wakizungumza na wanahabari kuhusiana na shughuli hii. Nimeona gavana mteule wa Siaya James Orengo pamoja na viongozi wengine na mawakala wa uchaguzi katika itakuwa ni mrengo wa Azimio, wanazungumza na wanahabari pale nje. Unajua tena wanahabari wana kiu pia kutaka kujua ni kitu gani ambacho na ushindani wa nani kwenda kupata taarifa za mwanzo. Bila shaka. Lakini kimsingi ni kwamba ni mambo ambayo yanatarajiwa katika sehemu kama hizi. Huyu azungumze na huyu azungumze na huyu amsikize huyu. Unajua kuna vyombo vingi vya habari kutoka mataifa chungu nzima, na pia wao wanashinikizwa kuleta jipya ambalo lipo katika sema hapo kwa awali, inatazamwa kwa macho ya umuhimu sana na mataifa chungu nzima, kwa sababu chungu nzima. Kwa hiyo ni jambo ambalo bila shaka la kuonyesha taifa hili jinsi gani linavyobebwa na ulimwengu mzima, kwa maana ya umuhimu wake katika masuala ya kiuchumi, kijamii na vile vile
kisiasa. Nadhani utulivu uliopo pale Bomas, nadhani sasa itakuwa vyema sana ikiwa shughuli sasa zitaanza rasmi ili kuzidi kutuliza nyoyo za watu mahali popote walipo. Unaona sasa kumetulia, ama tena utashtukia tumeanza tena ngoma kututumbuiza tena ili kuwe na mihemko hapa na pale. Nzima umefanya vitu vikatulia zaidi, polisi wanaangalia watu. Uzuri ni kwamba ukiangalia watu wengi ambao wanapatikana kule Bomas, Sanje anajaribu kufuatilia kwenye mitandao yao, hupati mtu akituma chochote. Mara ya mwisho mtu kutuma taarifa fulani ni kitambo sana. Kwa hivyo inamaanisha pia wao pia wanasubiri tangazo rasmi liweze kutolewa. Unaona pale juu ni seneta wa Narok anapanda na kushuka. Misuli inaganda wakati mwingine ukikaa moja kuketi sana. Sasa angalau unajifanyisha mazoezi kidogo ilainike. Lakini kimsingi ni kwamba watu wamekuwa watulivu, na huku tukisubiri kile ambacho kitakuwa kinazungumziwa katika eneo hilo. Labda turudi pia mwaka katika kipindi kilichopita wagombea wa kujitegemea walikuwa wangapi? Otieno wakati ule tulipozungumza, wakati ule tulikuwa na wagombea nadhani siku mbili zilizopita walikuwa 10. Kwa hiyo tunatarajia idadi hii kuweza kuongezeka zaidi kupitia kiwango ambacho kitakuwa zaidi ya namna ambavyo ilikuwa hapo awali. Kwamba bungeni mara hii basi hao ndio huenda wakajaribu kubadili misimamo na mitazamo na kufanya uongozi ama serikali ambayo itakuwa imeshika hatamu kuweza kushughulikia mambo namna wanavyotaka. Kwa sababu tunatarajia, japo mawakili walituambia kwamba hali namna tunavyosonga mbele hali itazidi kuwa zile itabadilika, lakini hawa ndio wagombea huru ndio wale ambao wataleta mabadiliko katika sehemu hizo. Na pia itakumbukwa kwamba wengi wao wagombezi huru ambao wameibuka washindi ni wale wanasiasa ambao walikuwa wamewania kwa ule mchujo kwenye vyama tofauti. Kwa sababu hakuna, ukiangalia idadi na vile tutaendelea kusoma kwa usu, maybe ni wachache sana ambao walijitokeza kuanzia mwanzo na wakasema mimi nitawania kama mgombezi huru. Wengi wao washiriki kwenye mchujo wa vyama tofauti na wakaona kwamba ama wakatoka na dhana kwamba huo mchujo haukuwa wa haki na huru, wakaamua kugombea kwa kwenda kama wagombea huru. Kwa hivyo tukianza sasa muhula wa bunge, utaona kwamba kuna wale wenye watarudi ile vyama zao ambayo tunaita mother parties wenye walikuwa wamewania, na kuna wale wenye kulingana na ile hali ambavyo ilivyo, ile hali ambayo iliwafanya watumuke kwenye hizo vyama, wanasema hapana, mimi nitaenda kuungana na kile chama, nitaenda kulalia upande wa kile chama ambacho kina oposi najaribu kufikiria kama walininyima nafasi, waliona mimi sifai kuwania kiti fulani eneo fulani, wakisema wanamgombea ambaye wanamwaminia sana kwamba yeye atakayeshinda. Hivi mimi nimekwenda kama mgombea huru na nimepata kile kiti, kitakachonifanya mimi tunapoingia bunge nifikirie tena kurudi kwa ile unasema ni mother party. Itakuwa ni ushawishi gani nitakuwa nimeupata? Maanisha kwamba kama huyu mbunge mwenye amechaguliwa kwa tiketi ya huru akifika pale na ionekane kwamba kuna huku wanamhitaji na huku pia wanamhitaji, kwa mara nyingi atapendelea ule upande ambao hawakuwa nao kwa karibu, kwa sababu hao wanaona hao hawakunitendea haki, kwa hivyo sina sababu ya kuwaunga mkono kwenye bunge. Unaona, kwa mambo kama haya, kwa mfano unaangalia mbunge wa Nyali Mohamed Ali, kwanza alishiriki mchujo wa ODM na baada ya kutoroka kwenye ODM akisema kwamba hajatendewa haki, akachaguliwa kama mbunge huru, akaanza kujiunga na upande wa Jubilee, akisema sasa hawa waliona mimi sifai, ingawaje mimi ni mbunge alichaguliwa kwa tiketi ya huru, wacha nianze kuunga mkono upande wa serikali. Na tumeona kiendelea uchaguzi, akakuja akajiunga na naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee ambaye sasa ni mwenyekiti naibu wa rais. Na mswaka, labda ukiangalia shughuli ya uteuzi, nomination process, huwa inafanywa kwa nguvu zote
kwamba watu wanajishughulisha mno katika shughuli hii ya nominations na inakuwa na mihengo ndani ikilinganishwa na uchaguzi mkuu. Labda sababu inaweza kuwa ni nini kwamba watu wanajitolea sana, labda mtu atatumia pesa nyingi sana katika kampeni zake kuchaguliwa kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama fulani ikilinganishwa na uchaguzi huu wa kawaida bali nje ya chama. Sasa ni kweli kabisa, bila uteuzi basi hautakuwa pale kwenye debe, labda utakuwa pale ukiwania kama mgombea huru, lakini nishajufahamu ya kwamba unapo katika ngome ile ya kisiasa, katika ngome labda ya watu wa UDA, labda ngome ya watu wa Azimio, ukichaguliwa hapo, ukinominatiwa mahali kama hapo, ukipata uteuzi mahali kama hapo, unapata kwamba ni dhahiri shahiri ni kama ambavyo umeshachaguliwa. Kwa hivyo unapata kwamba ile mambo ya uteuzi ama kinyang'anyiro cha uteuzi kinakuwa cha moto cha hali ya juu kabisa. Naam, naona kwamba naona naibu wa chama cha ODM, naibu mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana anayeondoka wa Mombasa, Hassan Ali Joho, akiingia pale pamoja na Sabina Chege na vile vile mbunge mteule wa Vita Masud Machele pamoja na Ledama Olekina ambaye ni seneta mteule wa Narok, wakiingia kutoka nje. Ukiona watu ambao wamekuwa kana wakuu wakisogea basi ujue mambo yanakaribia kutimia. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Huyo unayemuona hivi sasa ndi naibu mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye ni gavana anayeondoka wa Mombasa, Hassan Joho, akiwa na baadhi ya viongozi wa mrengo ni miongoni mwa matatu pale na mwenzake ambaye ni Kanini Kega, wale waliokuwa karibu sana wa kampeni kuziendesha zile kampeni za Azimio. Kwa hiyo uwepo wao hapa ni kuonyesha kila dalili kwamba mambo yanakaribia kufika kilele. Kuro hasemi uongo. Bila shaka. Tushughulikia katika sehemu hiyo. Kwa wao kuonekana, nadhani moja kwa moja inaashiria ukaribu wa yale ambayo yanataka kufanyika punde baada ya dakika chache hivi. Hata hivyo kuna mjadala ambao tulikuwa tukiendeleza na nilikuwa nataka kutoka na mtazamo mwingine tena kuhusiana na kuna magavana ambao karibu 7 ambao walikuwa kimaliza tamu zao, kwa hivyo wakaamua kujitosa tena katika uchaguzi kuwania nyadhifa mbalimbali. Na cha kushangaza ni kwamba kati ya hao 7 ni 2 tu walioweza kurudi kama kupewa nafasi, wengine 5 walibwagwa. Hii inatoa picha fulani kwamba huenda wananchi wamechoka na uongozi wa watu, kwamba unataka kujilimbikizia mamlaka ama kujilimbikizia, unataka kujipa nafasi nyingine, ili hali kuna watu wengine ambao pia tunaona wanaweza kufanya zaidi. Manake tukiangalia kwa mfano tukienda Makueni, alikuwa gavana wa Makueni Kivutha Kibwana akawania nafasi ya useneta kule, akashinda. Alishinda kuwa mbunge wakati huo. Sasa hivi ameshinda na kiti cha useneta pale. Ukirudi kwa mwingine ambaye anaitwa nani? Huyu anaitwa Tolgos Alex wa Elgeyo Marakwet, pia pakatokea balaa kwake. Ukirudi kwake Council of Governors, yule alikuwa anaitwa nani? Wambora pia mwisho akapigwa, hata kwamba yeye ndiye alikuwa anasimamia umwavuli wote. Unajua ni mmoja kati ya magavana ambao wameponea sana mara nyingi sana wameponea mara nyingi sana katika ile swala la kubanduliwa kupitia kura ya kutokuwa na imani naye katika kaunti yake, na mbali na hayo pia katika kikao cha maseneta. Kwa hiyo tumeona kwamba wanasema kwamba wana roho ya paka ambayo imegawanywa katika hesabu karibu 7 ngano yako na imani yako, unaona. Kwa hiyo
huku kuangushwa kwa baadhi ya wale waliokuwa magavana, labda sijui ilikuwa ni fursa ya baadhi ya watu ambao walisema kama kule ilishindikana, wacha tufanye kweli katika maeneo haya yaliyosalia. Watatueleza mawakili, lakini ukiangalia kwa mfano kushindwa kwake Tolgos, nadhani kwangu si kwamba hajafanya kazi. Huenda ulikuwa pia kutokana na mrengo wake wa chama. Na unajua alijitokeza rasmi na wazi kushadidia na kushabikia azimio la umoja wa Kenya. Kwa hivyo moja kwa moja kutokana na hilo, nadhani basi ikabidi apigwe kumbo na kupewa adhabu. Ukirudi kwake jamaa wa Makueni, unajua kwa miaka mingi tangu tulipoanza mwaka 2013 tumekuwa tukisifu Makueni kila wakati kutokana na namna ambavyo wamekuwa jamaa ameleta mabadiliko katika sehemu hiyo. Lakini unaona sasa alitaka kwenda katika Senate akabwagwa. Sasa sijui mbona akabwagwa katika hali hii. Wakati mwingine kunakuwa tu na ule uhasama wa kisiasa. Unakumbuka pia kulikuwa na kipindi ambacho kulikuwa na vurugu katika serikali ya kaunti ya Makueni, jambo ambalo pia vitoa machozi vilitumika kwa wingi pale, na bila shaka kipindi hicho ilifikia hadi kwamba mpaka kila mtu alisema serikali ya kaunti ya Makueni ivunjwe, watu wafanye uchaguzi. Ikabidi nafikiri rais kuingilia kati, yakatulia na maendeleo yameonekana. Lakini nafikiri haya ni mambo ambayo labda huenda akajitokeza kwa labda uhasama wa kisiasa na mambo kama yale. Sijui Kamche, upande wenu mnaonelea vipi swala kama hili, kwamba wale waliogombea ugavana wamejaribu kugombea katika nyadhifa nyingine, wengine wamefanikiwa ambao ni wachache, lakini wengi wao hawakufanikiwa kupita mtihani? Kwanza ni kusema kwamba uamuzi wa aliyekuwa gavana kusema kuwania kiti kingine, kwangu naona ni kama jambo ambalo alifai, kwa sababu ukiwa gavana wewe ni CEO, unasimamia watu, unasimamia rasilimali, ulikuwa unasimamia zile bodi za kuajiri watu na umewahudumia kwa miaka yako 10. Mbona usiseme tu kwamba sasa mimi either napanda juu kwa kiti kilicho mbele yangu, ama nasema nishukuru kama ni county, wana county mmenipatia fursa, nimewahudumia, wacha niende nyumbani. Sasa kiangalia kama kwa mfano gavana mwenye amechaguliwa amekuja kwenye bunge. Unajua bunge letu liko na historia ya kusema kweli, kuna historia hata ya utoto. Naona wakati mwingine wanapigana, wanamwagiliana maji. Unaona? So ukiangalia vitu kama hivyo vikifanyika mbele ya aliyekuwa gavana ni sio na pia kuna ile kitu tunaita suitability for a particular seat. Unaweza kuwa wewe ni gavana, watu ambao unaongoza wanaona mtu fulani unastahili kuchaguliwa kama gavana, lakini ukisema kwamba sasa nataka kuwania kwa kiti cha MCA, watu wanasema hapana, haufai hicho kitu. Yes, labda swaka ugombeaji wa gavana ni awamu 2 tu. Sasa ushagombea ugavana awamu. Sasa hawa watu waende wapi? Na bado wana hamu ya uongozi. Wengi wao ukiona rekodi zao ni nzuri, wanaweza tuma application hata uko MCA. Haina shaka, maana MCA unaweza kuwa mara mengi kulingana na MP, senator, lakini ile nyadhifa ya ugavana iliambatanishwa na ile ya urais, kwamba una muhula tu miwili, ya kwanza kisha jaribu ya pili, ukimaliza ya pili basi. Ndio hapo Jackson alipokuwa anazungumzia uone kama utakuwa umejishukisha chini sana, yani kutoka kuwa gavana kwenda kujaribu kuwa MCA tena. Maoni yangu ni kwamba ikiwa ni unaona ni chini kabisa, basi enda kwa private life. Kuna swala moja hapa ambalo linajitokeza, hususan vile tumeona magavana wengi ambao wamemaliza awamu zao za pili wanajitosa katika nafasi ya useneta, kutaka kuwania useneta. Sasa kuna swali lilikuwa limeibuka nyakati za nyuma kwamba hawa magavana, hawa senators ambao wanaingia sasa ni kama pengine watakuja kuinterfere, wanasema kuinterfere na kazi ya gavana mwenye atakuwa mamlakani pengine kwa sasa, manake kumbuka yeye ndiye aliyekuwa gavana wakati wa nyuma. Sasa kama kuna vile visa vingi ambavyo vilikuwa vimejitokeza katika county government, alafu yeye ameingia kama senator, na pia tunaona kwamba atakuwa na usemi fulani katika ile county, je, itakuwa rahisi kwa magavana pengine pia kujaribu kufanya kazi ama
itakuwa vigumu kwa kiasi fulani, but ukiangalia kama sheria ambazo zimetengenezwa na customs na traditions za parliament, ni kwamba kama wewe kuna jambo limekuja kwenye bunge na hili jambo linakuhusu, kuna ile ya kusema kwamba kwa heshima na kwa hadhi ya bunge wewe usihusike kwenye hiyo jambo, kwa sababu ukiangalia kwamba zile ripoti, for example audit resources account government, unaona kwamba hizo ripoti bado hazijakamilika, na za ripoti za yale majimbo ambayo vile yamekuwa ikiendeshwa zitaanza kuja kwenye bunge baada ya uchaguzi. Na sasa unapata kwamba kuna gavana fulani hako kwa kamati fulani ambayo inafaa ichunguze hiyo ripoti, na huyo gavana ndiye alikuwa anasimamia rasilimali kwenye hiyo kaunti. Kwa hivyo sasa kuna bunge ili kuhakikisha kwamba kuna ile hadhi. Ubunge wao anasema kwamba jambo kama hilo likikuja na kwa hiyo kamati, basi hautahusika kwenye huo uchunguzi. Na hivyo ni kiasi fulani tu ambacho kinahakikisha kwamba at least kuna ile integrity in the process. Lakini kwa kiasi kikubwa unaona kwamba hiyo pia ni njia moja ya kuonyesha kwamba si vyema kama umekuwa gavana na unataka kupanda juu ama kuwania kiti kingine, kwenda kuingia kwenye ile nafasi ambapo utakuwa na ile conflict of interest, kwa sababu sasa unafaa ujichunguze, unaona, kwa sababu hizi ripoti zitaletwa zinakuhusu, wanasema kulikuwa na ufujaji wa rasilimali na wewe unakaa kwa hiyo kamati, hata kama wanasema kwamba uhusiki, bado utakuna ule ushawishi kwa wanachama wa hiyo kamati ile yenye. Kwa hivyo sio jambo nzuri, sio jambo nzuri. Na je, Swaka, kunawezekana kuwekwa sheria fulani ambayo pengine inaweza kuwapinga wale waliokuwa wania ugavana pengine kutaka kuwania useneta kwa sasa, na ili hali ametoka kuwa gavana awamu iliyopita ama muhula uliopita? No, hamna sheria hivi sasa. Nafikiri tunapaswa kuwa na sheria yote. Maana hizi zote ni za haki, ni za kisheria, ni za Wakenya, na tuko katika nchi ya demokrasia. Ndio. Ikiwa mtu anahisi kwamba angependa awanie useneta, basi wacha wananchi wenyewe waamue. Ndio. Na iwapo kutakuwa na hiyo conflict of interest, sasa gavana atakuwa amewekwa katika hali gani? Manake wewe ulikwako ukafanya mambo fulani, county imesemekana kwamba kuna ubadhirifu wa fedha uliofanyika, kuangaliaje wewe kama senator, ama tutaishije katika kufanya kazi katika hiyo kaunti? Conflict of interest hapo hawezi ukakosa, lakini labda kidogo hatujui, lakini tujafika mahali kama hapo, lakini tukifika basi nafikiri kuna mikakati ambayo inazabuniwa, hata kama utawekwa nje ya discussion, hata kama watakuweka kando kidogo hivi kwamba kama basi, lakini tukifika hapo najua jawabu mwafaka litapatikana. Ndio. Na Lungwe, tukiangalia hii hali ya kwamba tumeona wagombea wengi waliokwenda kugombea wakiwa huru, kunao ambao wamepata, idadi imeongezeka kwa sasa. Sijui kama hii itakuwa, tunaweza sema kama ni funzo, pengine tukiangalia chama fulani kilikuwa kimependekeza mtu wake katika ile nomination, kama vilikuwa wanazungumza mwenye alikuwa amegombea huru pengine akapata ile nafasi. Sijui kama nyinyi kama wachanganuzi wa masuala ya sasa mnaona kama inaweza kuproject jambo ambalo pengine miaka 5 ijayo vyama vya kisasa vitajaribu kupunguza ule mwingilio katika wakati wa nomination process. Ni ukweli, of course itapunguza, kwa sababu hakuna chama ambacho kingependelea ambayo ni mgombezi huru. Na watafanya kila jambo kuhakikisha kwamba kama ni ngome ya chama hiki, kila mtu ambaye amechaguliwa huko anapitia kwenye hichi jambo. But pia tunafaa tuangalie zile tunaita challenges zenye hizi vyama zinapata, kwa sababu unaangalia nchi yetu kuna demokrasia, katiba imesema kila mtu ako na uhuru, lakini uangalie kwamba demokrasia yetu kwa vyama vyetu, ingawaje katiba imepeana zile mwafaka na zile sheria ambazo zinaongoza vyama, ni kwamba vyama vyetu havijakuwa. Ukiangalia kama kwa mfano kura za uchaguzi, utaona kwamba kuna vyama vingi huwa zina struggle kufanya nomination, na hiyo inamaanisha kwamba wale watu ama wagombeaji wanaopeperusha bendera ya hivyo vyama huenda wasikuwa wamechagua na kiasi kingine kikubwa maybe si kutaka kwa chama. Ni vile tu chama kilikosa ile mwafaka, ile uwezo wa kufanya
ile nomination yenye iko free and fair. Na pia kitu ingine inafaa ikumbuke ni kwamba vyama na siasa za vyama ni partisan. Na ukiwa na kitu inaitwa loyalty. So wewe unaweza kuwa wewe unagombea kwa mfano kiti cha UDA, mimi pia nagombea, lakini mimi nimetoroka tu kukuja hapa na niko na uungwaji mkubwa sana. Lakini wewe umekuwa hapa mwanachama, umetumikia hiyo chama na umeinvest kwa chama. Kwa hivyo ikifika hapo, wakati mwingine wanasiasa na vigogo wa vyama watasema sasa tunachukua loyalty. Unaona kwamba hii loyalty sometimes huenda isilete kura ama isifanye mtu achaguliwe, kwa sababu mambo haya yote huwa inakuja into play katika siasa za vyama. Naam, Harith. Mmoja nilikuwa nikitaka kuuliza swali. Kuna udhibiti katika mara ngapi ambapo rais anaweza kusimama na mara ngapi gavana anaweza kusimama? Sivyo? Mara mbili hivi. Sasa mbona tusiulete udhibiti huu katika safu hizi za chini ambazo zinapatikana hapa chini, ama mbona kule juu zionekane kwamba ni sawa na huku chini zisionekane kwamba ni sawa? Unajua nauliza hilo kwa sababu kule jiweni maswali ambayo mtu anauliza. Kwa mfano tuliyokuwa tukija naye akaniuliza swali la mbona mbunge wa eneo fulani mbona apate nafasi ya tatu kuchukua nafasi hii tena, na ilhali kuna wengine ambao wako afadhali kumshinda. Swaka jibu la haraka. Upesi tu ni kwamba kidogo lazima tujue demokrasia. Labda tunapoendelea sheria itazidi kubuniwa, kwamba kujaribu kutathmini mambo kama haya na vipengele kama hivi. Lakini hivi sasa hamna hasara yote ikiwa mgombea kiti cha ubunge atarudi mara 2, mara 3, mara 4. Hivi sasa hamna shaka. Na maybe kuongezea tutarudi kwako Lungwe, shikilia tu nukta yako, lakini kwa sasa kama unavyosikia ni nyimbo hizo za kutoka Bomas. Kwa hivyo wacha tujiliwaze na sisi hapa studioni tukao tunaendelea kusubiri kama Wakenya wengine tupate matangazo haya.
Walienda sana ufikishe tunasonga mbele watu wote wa Jamhuri Kenya, tunasonga mbele watu wote wa Jamhuri Kenya, tunasonga mbele watu wote wa Jamhuri Kenya. Haya sisi sote wananchi tushangilie.
Fanya naipenda.
nchi yangu, o Kenya ni nchi yangu, Kenya ni nchi yangu, milele na milele. Naipenda Kenya kwa moyo wangu wote, Kenya maisha yangu yote. Naipenda Kenya kwa moyo wangu wote, nitaishi Kenya maisha yangu yote. Mimi
Na mtazamaji, kwaya hiyo inaendelea kutumbuiza umati ama halaiki ya watu iliyofika katika ukumbi wa Bomas siku hii ya leo kwa lile tangazo muhimu ambalo linafaa kutolewa na mtazamaji, tumerudi hapa studioni. IBC kwaya inaendelea kutumbuiza umati uliofika katika ukumbi ule wa Bomas kwa ajili ya tangazo muhimu la siku hii ya leo ambalo linatarajiwa kufanywa naye mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka Wafula Chebukati kuhusu ni nani ambaye ndiye aliyechaguliwa kuwa rais wa 5 wa Kenya. Wa Kenya watakuwa wanafanya tangazo hilo kuanzia mwendo wa saa 9 na sasa ni 11:30. Kwa hivyo Wakenya wanazidi kusubiri, Wakenya wanazidi kutarajia kwamba IBC itaweza kufanya hivyo kwa wakati unaofaa. Studioni bado tunao wachanganuzi wetu ambao watakuwa wanatuelezea Wakenya watakuwa wanasubiri kwa muda gani, manake mida imepita tangu tulipoahidiwa kwamba watakuwa wanatoa tangazo hilo. Lakini kumbuka kuna hadi kesho, Harith, wana hadi siku 7 hadi kesho ambayo itakuwa ni siku ya 7 imekamilika kikatiba kwa IEBC kuweza kutoa tangazo hilo. Kwa hivyo Wakenya watazidi kusubiri. Harith. Na bila shaka kama ulivyoambia kusema Bwari kwa leo ya Kenya ya mua na ndio tusubiri kujua kipi ambacho kitazungumziwa na bila shaka wahusika ambao ni commissioner wa IBC kusema matokeo ya uchaguzi wa rais ndio nani atakuwa mjeshi mkuu wa siku ya leo. Sheria itakuwa kesho.
The speech we're waiting. Don't stop. Uongozi maana yake uongozi ndio uwezo uliopewa na watu wako wahudumia mahitaji yao na kushughulikia maslahi yao. Uongozi watoka wapi? Baba Mwenyezi Mungu kwa wateule wake aliyewateua kuwaongoza watu kwa mapenzi yake. Tangu tupate uhuru katika nchi ya Kenya, tumebarikiwa sana kupata viongozi wa busara sana. Twatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, nasi wananchi Kenya tunalo jukumu la kulinda nchi yetu na kumsaidia kiongozi wetu katika kazi yake ya kujenga nchi. Nasi wananchi Kenya tunalo jukumu la kulinda nchi yetu na kumsaidia kiongozi wetu katika kazi yake ya kujenga nchi. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Kenya ni nchi nzuri sana, lazima tuilinde. Tusikubali wachochezi waiharibu Kenya. Wananchi wetu wa Kenya tuheshimu mamlaka, kwa sababu uwezo wote watoka kwa Mungu juu. Tukitaka maendeleo katika nchi yetu, ni lazima tuungane sote tujenge nchi yetu. Tuungane na viongozi tukijenga taifa. Tuungane na rais wetu tukijenga taifa. Vigelegele na nderemo tushangilie Kenya. Vigelegele na nderemo tushangilie Kenya. Uongozi maana yake uongozi ndio uwezo uliopewa na watu waliowarudia mahitaji yao katika maslahi yao. Uongozi watoka wapi? Watoka kwa Baba Mwenyezi Mungu kwa wateule wake kuwaongoza watu kwa mapenzi yake. Uhuru katika nchi ya Kenya, tumebarikiwa sana kupata viongozi wa busara sana.
Twatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Nasi wananchi Kenya na kulinda nchi yetu na kumsaidia kiongozi wetu katika kazi yake kujenga nchi. Kenya ni imara, sote tunajivunia. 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 Kenya ni nchi nzuri sana, lazima tuilinde. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Tusikuli wachochezi waiharibu Kenya. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Wananchi wetu wa Kenya tuheshimu mamlaka, kwa sababu uwezo wote watoka kwa Mungu juu. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Tukitaka maendeleo katika nchi yetu, ni lazima sote tujenge nchi yetu. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Vigelegele na nderemo tushangilie Kenya. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Vigelegele na nderemo tushangilie Kenya. Tukijenga taifa, imara, sote tunajivunia. Tuungane na rais wetu, tukijenga taifa, imara, sote tunajivunia. Vigelegele na nderemo tushangilie Kenya. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Vigelegele na nderemo uongozi maana yake uwezo uliopewa na watu wa kuwahudumia mahitaji yao na kushughulikia maslahi yao. Uongozi watoka wapi? Baba Mwenyezi Mungu, wateule wake aliyewateua kuwaongoza watu mapenzi yake. Tangu tupate uhuru katika nchi ya Kenya, tumebarikiwa sana kupata viongozi wa busara sana. Twatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Nasi wananchi Kenya tunalo jukumu la kulinda nchi yetu na kumsaidia kiongozi wetu katika kazi yake ya kujenga nchi. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Kenya ni nchi nzuri sana, lazima tuilinde. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Tusikubali wachochezi waiharibu Kenya. Kenya ni imara, sote tunajivunia. Wananchi wetu wa Kenya tuheshimu mamlaka, kwa sababu uwezo wote watoka kwa Mungu juu. Tukitaka maendeleo katika nchi yetu, ni lazima tuungane sote tujenge nchi yetu.
national anthem. Ndio kama hivyo, tuko bado katika ukumbi wa Bomas tukisubiri majadiliano ambayo yanaendelea ya wahusika katika tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Bila shaka tutakuwa tunawajuza yale ambayo yanaendelea kwa sasa, ila picha hizo ni mubashara kutoka eneo la kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais, ambao bila shaka wadau chungu nzima wamefika pale kusubiri kujua ni nani ambaye atatangazwa kuwa mshindi na tume ya IEBC. Watu wametumbuiza
bila shaka wanaendelea kusubiri wakiburudika, na subra nayo pia wanaendelea kuwa na subra kusubiri kujua ni yapi ambayo yatakayotangazwa baada ya mshike kidogo, lakini tayari watu wametulia, na maafisa wa usalama pia wako pale walijaribu kutuliza hali wakafanikiwa, na bila shaka unaweza kuona moja kwa moja katika runinga yako tayari watu wamerudi kutulia kusubiri kile ambacho kitakachoamuliwa na kile ambacho kitakachotangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka ABC Wafula Chebukati. Bila shaka ni shughuli ambayo imechosha kila mtu ambaye amekuwa pale akisubiri, na pia maafisa pia wamechoka wao, lakini kimsingi ni kwamba lazima mshindi atatangazwa na tujue nani atakayekuwa kiongozi. Katika picha unazoziona sasa hivi ni baadhi ya viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza ambao pia wametulia pale kusubiri matangazo yatakayotolewa, akiwemo Musalia Mudavadi wa kiongozi wa ANC, vile vile Jeff Wakingi aliyekuwa ama ni gavana anayeondoka sasa wa kaunti ya Kilifi, na ndiye kiongozi wa chama cha PA ambacho tumeona kwamba pia kimefanikiwa kupata kura kadhaa kuhusiana na uchaguzi, kuonyesha jinsi gani pia kimepata umaarufu kwa muda mfupi ambao wamejiingiza katika siasa. Naona mawakala na mawakili wa wahusika pia wako pale kufuatilia kile ambacho kinaendelea, na mijadala ya chini kwa chini ikiendelea pale, huku watu wakitakiwa kuwa kimya angalau kujua ni kipi ambacho kitatangazwa. Tunaona watu wameendelea kupiga makofi, ni ishara labda ya kwamba kuna nuru gizani na ni matumaini ambayo yamejitokeza mubashara hivi sasa baada ya utulivu kupatikana. Unajua hakuna kile ambacho kinaweza kufanyika bila utulivu. Utulivu ndio kitu cha msingi kinachohitajika, ndio watu wapate kuelewana. Kwa mfano hata mkizungumza katika lugha zenu pia lazima mmoja anyamaze, mwingine azungumze. Unajua yote haya ambayo yanafanyika, tulipokuwa tukizungumza hapo awali tulisema kwamba awamu hii ambayo tunaingia ndio sasa awamu ambayo inahitaji sana uangalifu zaidi, awamu ambayo inahitaji watu kuwa watulivu zaidi. Na hapa ndipo pia ningependa kuzungumza na habari kuhakikisha kwamba sasa hivi chochote kinachofanyika kinafaa kuchujwa na kuangaliwa kwa jicho la ndani kabla ya kuweka mbashara hewani, manake unajua kuna wengi ambao wanatufuatilia. Naam, tumsikize Askofu Jackson Olesepit. The nation has been anxious, but we want to urge all Kenyans, let us now put our anxiety aside. The Bible says the end of a matter is better than the beginning. We want to urge the country to remain united. We have families to look after, an economy to grow, children who will go back to school. We want our nation back. Let us all pray together. Heavenly Father, here we stand before you as a nation of Kenya. We have always seen your hand of mercy, looking after us, watching after us. Even when we push ourselves to the brink, you always know how to lift us up. Lord, we want to ask you that you'll guide the nation of Kenya today. We're going to hear the announcement of the process that has always been on. And Lord, when we hear the outcome, our prayer is that you'll keep this nation united. You'll make us find our being and love one another and care for each other, for we all belong together. None of us is going to go anywhere. We will remain to support each other and grow this country. We commit, oh God, all those who have been leading us to you in their various formation, that you will bless them. And as the election has come to a conclusion, we know there are those who have lost.
Lord, we ask that you help them as they come to terms. And even those who have won, Lord, help them to be magnanimous in their winning and embrace everybody. For they have been given an opportunity to lead those who voted for them and those who did not vote for them. So, Lord, bind us together with cords of love that cannot be broken. Enable us, O God, to emerge out of this, shake off our dust, and march on and build this great nation. Lord, for the exercise ahead of us, we commit the chair and the commissioners before you, and all of us gathered in this room, that your will prevails, your presence overwhelms us, and this nation, O God, will not go to the drain because you reign. This is our prayer. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening. We have walked the journey of ensuring that Kenyans get a free, fair, and credible election. It's not been an easy journey. Right now, two of my commissioners are here. Staff, returning officer in Bakassi West, who disappeared while on duty. We have staff who have been arbitrarily arrested for no reasons. We don't know where they are. Some from this National Tallying Center. But we have a position to perform. And that's why I stand before you today, despite intimidation, harassment, I took an oath of office to serve this country. And I've done my duty in accordance with the Constitution and the laws of the land. And I feel proud that I've been given this opportunity to serve Kenyans. This, of course, will be my last election to preside over. And for those who will come, we have prepared for you what the Constitution envisaged from us, an independent electoral commission. So I just want to thank the staff of IBC, the soldiers who braved insults and delivered right from the constituencies to the counties and up to the National Tallying Center. I want to thank stakeholders, state and non-state stakeholders who have worked with us on this journey, and more particularly the members of the diplomatic community and religious leaders who have been keeping vigil at this center for the last 3 days. They have been here throughout, 24 hours a day. So Kenyans came out and voted on the 9th of August, and these are the results of what the will of the Kenyan people reflects. These results are in the public portal. The same results which I'm reading here are the ones in the public portal. So there were 4 presidential candidates. These are the aggregated results. Odinga Raila, total valid votes
6,942,930. And this represents 48.85% of the votes garnered, and he achieved a number of counties the candidate attained with at least 25% of the total valid votes cast is 34 counties. Ruto William Samoei, number of valid votes, 7 million. Thank you. 7,176,140. This represents 50.49%. And he achieved the minimum number of 39 counties at 25%. Waihika David Maure, number of valid votes in figures 31,987. That represents 0.23%. Number of counties with a minimum of 25%, 0. Washakoya George Luchiri, 61,969. Those are valid votes. Percentage of votes cast 0.4%. And the number of counties with a minimum of 25% attained, 0. So, in accordance with the law, the Constitution and the law, I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Election Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the President of the Republic of Kenya under the provisions of Article 130 of the Constitution in the presidential election held on 9th of day of August 2022. And I'll proceed to sign the certificate. I invite the President-elect to come forward and receive his certificate.
the president-elect had a running mate. Rigathi Gachagua is the deputy president-elect. Thank you. I invite the president-elect to make his remarks. And thank you, Kenyans, for having a peaceful election. Thank you. Thank you. Thank you very much. Asanteni sana. Your Excellencies, Ambassadors, and High Commissioners present, Your Lordships, the Bishops, and members of the clergy in the Republic of Kenya, my good deputy, Rigathi Gachagua, distinguished members of the Independent Electoral and Boundaries Commission, led by Chairman Wafula Chebukati, fellow countrymen and women, good evening. It is a wonderful evening, and I want to thank God that we are here this evening to witness this momentous occasion as the people of Kenya restate what is in Article 1 of the Constitution of Kenya, that all sovereign power belong to the people. I want to thank God for getting us to this point. I want to thank God that today we have concluded this election. I know that there were predictions that I won't get to the ballot. There were predictions that we won't get here. But because there is a God in heaven, we are here. And I want to, in a very special way, say and confess that without God, we wouldn't have been here. My gratitude also goes to the people of Kenya, the millions who listen to us, the millions who participated in our campaigns peacefully, the millions who turned up to vote for us on 9th of August, and the millions who have waited patiently until this announcement has been made. Specifically, I want to thank my fellow countrymen and women because we have raised the bar in this election. Jointly, we have raised the bar. This election was much about the issues than the ethnic configurations that have always informed our elections. Gratitude goes to the millions of Kenyans who refused to be boxed into tribal cocoons. I am a very proud Kenyan this evening that the people of Kenya have raised the bar on us who are seeking leadership in our country. Not to sell our ethnicities, but to sell our programs, our manifestos, our agenda, and our plan. Let me also
say right at the start that in here and in this election, there are no losers. The people of Kenya have won because they have raised the political bar. I want to say that the people of Kenya, led by the 14 million who stand up to vote, are the biggest winners. The hero of this election is the IEBC, led by Wafula Chebukati. I say this with conviction that the IEBC amazed all of us. With the results in the public portal, all the servers were open. And everybody, all you needed is a simple calculator, and you would have the results. I want to congratulate the IEBC for raising the bar. And I want to say, without fear of any contradiction, that one Wafula Chebukati is our hero. Soft-spoken, but firm. And I want to tell you, Mr. Chairman, we are very proud that without informing any one of us, you put all the results from all the polling stations on a public portal where any Kenyan could access. That became the game changer in this election. Let me also, at this point in time, thank our partners, the religious leaders, who were part of this process right from the beginning. For the first time, we saw religious leaders spend time at this Starling Center and prayed for this process. I am sure their prayers will not be in vain. I also want to thank our development partners, our diplomatic community, and all the observers who came in their thousands to be part and parcel of the process right from almost 2 weeks ago to its conclusion in this auditorium. To all of them, the people of Kenya are eternally grateful that you took your time, valuable time, to watch over this process so that the right thing can happen. I want to thank my worthy competitor, the Honorable Raila Odinga, for a campaign that we all dwelled on issues and we tried to sell an agenda to the people of Kenya. I want to promise that I will work with all elected leaders and all leaders in Kenya so that we can fashion a country that leaves nobody behind. What the people of Kenya have done there will be those of us who will be in the executive, but there will be those of us who will oversee what we do in the executive.
both responsibilities in government and in the opposition are important for the people of Kenya. I want to promise the people of Kenya that I will run a transparent, open, democratic government. And I will work with the opposition to the extent that they provide oversight over my administration. Let me also, at this point in time, acknowledge my boss, the President of the Republic of Kenya. His Excellency Uhuru Kenyatta worked with me over the last 10 years in various forms. And I want to commit to the people of Kenya that I will build on the foundation that President Kenyatta and I put together and take this country to the next level. I want to promise all the people of Kenya, whichever way they voted, that this will be their government. I know many, especially those who have done many things against us. I want to tell them that they have nothing to fear. There is no room. There is nothing. There is no room for violence. There is no room for looking back. We are looking into the future. I am acutely aware that our country is at a stage where we need all hands on deck to move it forward. We do not have the luxury to look back. We do not have the luxury to point fingers. We do not have the luxury to apportion blame. We must close ranks and work together for a democratic, prosperous Kenya. I want to thank the members of my team, starting with my wife and family, and many other prayer warriors in Kenya. And I want to confess that I have been prayed into victory. It is not our effort. And my team knows. We were working against the odds, many odds at that. But I must confess that it is God who brought us this victory. I do not want to mention the many people, many friends who have been part and parcel of this journey. Many people have paid huge sacrifices for us to get here. I want to promise them that their sacrifice will not be in vain. I and my team and I will work very hard to make sure that we don't let the sacrifices made by many Kenyans, we don't let them down. I am very confident that this country will come together
and we can move forward as one united, democratic, and prosperous country. I want to ask our religious leaders from across Kenya to pray for us and to pray for the unity and prosperity of our country. I will not want to say more than that because I will be making other statements in the course of time. But let me say to all of you, thank you very much for being here this evening to witness this very historic, democratic occasion that moves our country to the next level. And let me thank my very able deputy, Rigathi Gachagua, for the sacrifice and the commitment he has demonstrated and the hard work he has put in, together with all our teams, Musalia Mudavadi, Moses Otangula, J.B. Muturi, Mr. Mutua, Amazon Kingi, and all. Let me not go down that route because I will disappoint some people, because that list is very long, especially the men and women, members of parliament who were elected with us in Jubilee. And they have paid a heavy price for us to get here. Ladies and gentlemen, waheshimiwa, let me say, I owe you. You are great people. The sacrifices you made, withstanding the many incidences of blackmail and threats, I want to tell you, you have earned your place in the history of Kenya, because today we're going to form a government together to serve the people of Kenya. So with those many remarks, let me say to all the people of Kenya, I give you my word that I will work hard to make sure that this nation moves to the next level, is united and is prosperous. Asanteni sana. Shangilia Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Na ukipenda Kenya, ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya, hatutaki matata Kenya. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote, mtu mwenye kutenda haki, mtu mwenye kutenda haki. Kenya makao yetu ni nchi ya kupendeza, kamwe hatutaiacha, kamwe Kenya hatutaiacha.
wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu. Kenya tunaipenda. Naam, ndio kama hivyo. Tayari pamejulikana yale watu waliokuwa wakiasubiri, na kulingana na hesabu za IEBC kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati, mshindi ama rais mteule wa kinyang'anyiro hiki si mwingine ila ni William Samoei Ruto kwa kujizolea kura milioni 7,176,141 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Raila Amolo Odinga akiwa na kura milioni 6,942,930, na vilevile aliyejiondoa mapema Maure alipata kura 41,000 na Wajakoya naye akipata kura 61,966. Kwa hiyo kilichokuwa kisubiriwa kwa hamu na ghamu, kuna Wakenya wote ambao walishiriki katika mchakato huu wa uchaguzi kimetimia hii leo baada ya kutangaziwa mshindi wao na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati. Na katika picha unazoziona hivi sasa ni kwamba sherehe, nderemo, vifijo inaendelea katika maeneo tofauti ikiwemo kaunti ya Uasin Gishu na vile vile huko Nyeri, wakisherehekea wanachokiamini kwamba ni juhudi walizofanya katika uchaguzi ambazo zimezaa matunda siku hii ya leo kupitia tangazo rasmi la urais hapa nchini. Kwa hiyo kwa mujibu wa IEBC na tangazo ambalo ni rasmi ni kwamba amiri jeshi mkuu wa taifa la Kenya watano atakuwa William Samoei Ruto kwa kujizolea kura ambazo ni zaidi ya 50% na ile kura moja ambayo ilikuwa inahitajika kisheria kwa wagombea au mgombea kutangazwa kuwa rais. Kamche. Wanasema hayawi mwishowe huwa. Wakenya wamesubiri na hatimaye rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ametangazwa hapo na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati, ambaye ndiye msimamizi wa kura za kitaifa ama katika kiwango cha kitaifa, maarufu National Returning Officer, na ameweka bayana kwamba ni mgombea wa kiti hicho kwa tiketi ya UDA na muungano wa Kenya Kwanza, ambaye ni naibu rais William Ruto, ambaye kwa sasa ndiye amekuwa rais mteule wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Harith ametoa hotuba ndefu hapo ikiwa imesheheni kushukuru taasisi mbalimbali, kushukuru makundi mbalimbali, na pia ujumbe wake ulikuwa umejaa amani na kuzungumzia kwamba kazi itaanza mara moja. Nikinukuu tu baadhi ya shukrani ama makundi aliyoyataja kutoa shukrani kwao ni Wakenya, hasa manake Wakenya ndio walokwenda debeni. Zaidi ya Wakenya milioni 14 walikwenda debeni na kumpatia kura ambazo yeye amejikusanyia zaidi kushinda mpinzani wake